Anza Michelle. Nini hapa? Mbona tunaje? Na kujiepusha. Tunani kona mara kwa mara. Kama wakati wa kupiga chafya, piga. Nini hapa mama? Check video. Haya Michelle. Michelle. Kujikinga. Koa. Dakika. Nini kuna danza corona hizo? Daliza corona nini? Corona unavaa maxi mara ukitoka. Alafu polisi wamesema watoto wasitoke nje. Kwa sababu gani? Ugonjwa wa corona COVID-19. Tuvae maxi mara kwa mara. Tunawe mikono mara kwa mara. Tujikinga na wezetu. Tuwaombe waponye. Waponye sawa.